kuna mfahamu marehemu Dr. Odhiambo Mbai? Nilikuwa namfahamu kama lecturer. Yes. Kama mwalimu mzuri sana. Na pia nafahamu alikuwa akiishi Ngong Road. Ngong Road. Ndio hizo nyumba ziko hapo. Alikuwa anaishi pale. Sasa mimi pia nilipata habari, nilishtuka. Nilishtuka, nilipatwa na mshangao niliposikia kwamba ameuawa. Na aliuawa on a Sunday, Jumapili, lunch time, saa saba. Kila mtu alishtuka, including kiongozi wa mrengo wa upinzani Raila Odinga. Raila Amolo Odinga. Alishtuka sana. Alifunga safari moja kwa moja, aliwacha what was doing, akaenda huko kuangalia kama ni kweli. Kufika nani? Marehemu Odhiambo Mbai amelala chini hapo sitting room, pigwa risasi. Watoto wake wanalia, wanalia, family inalia, and that exactly what happened. Mpaka leo hatujui kwa nini aliuawa. Ngumu. Alikuwa si mwanasiasa.